Ndio. Jina lako nani? Majina yangu naitwa Celestine Novat. Kutoka wapi? Natokea Bukoba. Bukoba. Yeah, Bukoba. Ndio. Umeingia lini Dar es Salaam? Dar es Salaam nimeingia sasa miezi miwili. Eh? Miezi miwili. Una tatizo gani kaka? Naishi kwanza naishi Sinza. Sinza. Okay. Sinza Vatican. Okay. Oh. Nilikuja naumwa bega ile ni upande kuna kitu kilikuwa kinatembea kama nyoka. Kama nyoka. Eh, kinatembea, kinashuka mara mgongoni. Mm. Ndoto, yani naota mdogo wangu yupo juu ya kaburi anachakalika. Naota yani kuna vitu vinani kaba usiku. Baada ya kufika kanisani hapa sasa najisikia vizuri sana. Najisikia nyoka. Yani kitu hamna. Kitu hamna. Sasa kilikuwa hapa hapa. Kimetoka. Sisikii kitu hapa. Ukisikia chochote zema. Sisikii kitu. Amen. Nyoka zimeondoka kwa jina la Yesu. Zinazunguka kwenye mgongo, zimepotea. Kupona kwa Yesu ni rahisi. Ukisikia neno la kweli, ukisikia mahubiri ya kweli, uponyaji ni kama kuswitch button ione neofu. Amen. Amen. Angalia kaka huyu kutoka Sinza akapokea muujiza wake bure bure. Umekanyaga mafuta? Sijakanyaga mafuta ila nilikuwa nikifuatilia sana, sema okay. Yaani nilikufuatiliaga sana, nilikuwa nakufuatilia. Naitwa Celestine kama Celestine. Kama unanikumbuka vizuri. Sawa sawa. Baada maombezi kitu kimetoweka. Kimetoweka. Unamwambiaje wanaohangaika na maji na mafuta? Yaani wanaokanyaga na maji na mafuta na naona waache kabisa, bora wafuate sehemu ambapo wanafundisha uzima na neno la kweli. Haleluya. Jamani ipigeni makofi kwa Yesu. Ndio. Asante Bwana Yesu kwa sababu umemweka huru kijana huyu, atazidi kutumikia Sinza na iwasha moto. Kwa muujiza huu wale waliomroga ya warudie wao, kwa kijana huyu kwenda uzima, maana Yesu unamfunika kwa damu yako katika jina la Yesu. Amen. Muda wetu kwa kosi wa rafiki mliobaki mtashuhudia next time.